yao kama watu wa NASA. Lakini kwa vile waliona hali ya hewa ni tubilitubu, basi wakaleta kizingizio ambaye sisi kama viongozi wa West Pokot hatuwezi kubali watu waeneze mambo ya uongo kwa Wakenya, kuonyesha sisi wa Pokot ni watu wabaya. Hiyo hatuwezi kubali, kwa sababu yale walisema ni uongo, na lazima waombe msamaha kwa Pokot, kwa sababu hali sikotrei ya Pokot imeleka tu. Naibu wa rais akafanya mkutano pale pale walifanyia jana, na naibu wa rais ni mtu mkubwa kuliko hawa. Kwa naibu wa rais ni mjinga kufanya mkutano pale walifanyia, hata mimi gava na West Pokot nilifanyia pale, na nimeao tumemweleza ndugu yangu ambaye tulimpatia juzi juzi, itapita mwezi moja, itapita wiki moja kama mwenye kiti wa Council of Governors huyu jirani wetu, kwamba amekuwa sasa kierere bila amepata kiti hiyo kidogo. Na tulimpatia yeye kwa mwezi mwili tu peke yake. Sasa mimi naomba Wakenya, watu kama hawa wale wanasema power corrupt, sasa mtu amepewa kiketi wiki moja peke yake, anaanza sasa kutuzi magavana wenzake, badala ya kuja kusema hapa na kuuliza ukweli, anaanza sasa ile tunasema amemea pembe. Kwa hivyo nasema pole, kwa sababu ni afadhali tulipatia yeye kwa mwezi miwili, kama ingekuwa miaka miwili kama wengine. Mtu ambaye anajua sasa angefanya sisi nini? Kwa sababu wewe jana kwa jirani yako, na tumeishi kwa amani na mambo mengine, unaanza kutusi viongozi wa sehemu hiyo. As a leader, you must analyze things first before you speak. Kwa hivyo naambia ndugu yangu, yeye apologize kama jirani, kwa sababu wewe sasa kututusi, na tumepatia wewe heshima kukuja useme sera zako. Na hivi majuzi tumekupa heshima.